kweli kweli ambao linakutanisha kati ya Yahya Abdalla dhidi ya Salim Suleiman ambaye yeye yupo kwenye blue corner, na huu ni muendelezo wa ule mfululizo wa mapambano ya utangulizi kabla ya pambano letu la main card ambao litamkutanisha Salum Manje, Karin Manje kumradhi, dhidi ya Mustafa Doto, na lile pambano letu la kulipa ama kukata ule mzizi wa fitna kati ya Koi Mzungu dhidi ya mkali wenu. Baada ya pambano hili, basi litafuata pambano lao, ule wakati wa kwenda kumaliza kile kidomodomo ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii muda wote. Basi ule utata utaenda kumalizwa hapa uringoni kati ya Koi Mzungu dhidi ya mkali wenu. Pambano kali kweli kweli mwalimu, mtu anadondoka. Pambano ni kali sana mabondia. Anadondoka mwalimu. Sisi wote wako kazini ya walaga masiala. Kwanza na mashindano mengi na mapambano mengi. Yes, kizote yenyewe anakoga ni kazi kazi tu yani. Amebeat ile county, referee anamwambia uko vizuri kijana, anasema yes. Anataka kulemba la nini? Imeshaisha pambano. Imeshaisha. Imefanyika mwezi wa pambano. Ile ni kwa sababu amedondoka ni KO, lakini kama referee angemaliza kwa kumlinda boxer mwingine ambaye labda kwa namna moja au nyingine akionekana kutokuwa timamu kimchezo, ingekuwa ni TKO. Nadhani kanondoka kile refarika kwa kumaliza pambano, kama ona hali yake sio nzuri. Kwa kama kanifanyia kimaliza pambano ni TKO. Ni TKO. Yahya Abdalla yeye ameondoka na ushindi.